Moja kati ya mizigo heavy kwa TV right now ni pamoja na huwa the cleaning lady. Mzigo ambao lilenga kuonesha hustling za mama ambaye alitoka kwao nchini Filipino na kutua Las Vegas nchini Marekani only kwa ajili ya kutafuta tiba ya mtoto wake ambaye alikuwa anasumbuliwa na maradhi ambayo alihitaji special treatment kutokana na kuwa na matatizo katika seli zake. Na sehemu pekee ambapo bibi huyu angeweza kupata tiba ya mtoto wake palikuwa ni Las Vegas nchini Marekani. So bibi huyu de la losa kuwa na option nyingine zaidi ya kuforce na kuingia nchini Marekani ili kuipambania afya ya mwanae. Sasa bibi huyu ili kubai time lakini pia kujikimu kwa kifight kwa ajili ya kutetea afya ya mwanae akiwa katika ardhi hii ya Joe Biden akawa anafanya shughuli za usafi maeneo mbalimbali akiwa na wifi yake ambaye anaitwa Fiona ambaye huyu kimsingi ndo alikuwa amefikia nyumbani kwake. And the hustling was real katika harakati za kuisaka tiba ya huyu mwanae kwani ni darudi zilikuwa ni nyingi kinoma na ikafika time pia zile infection ambazo mtoto wake alikuwa nazo zikapelekea kumsababishia tatizo kubwa kwani ni lake lilikuwa tayari limeshaharibika vibaya na likatakiwa ini jipya ili afanyiwe upandikizaji. And mind you, mbanga zote hizi zilihitaji fedha ndefu kulikuwa ili kuzikamilisha na bibi huyu ndo hivyo alikuwa dhaifu hali. And too bad pia hata kibali cha yeye kuendelea kuwa nchini Marekani kawa kimeisha huku bado pia akiwa hajafanikiwa kumsaidia mwanae kupona. Imagine. So bibi akaamua kuforce kuendelea kuishi kimagendo mpaka tiba ya mwanae iweze kupatikana hapa nchini Marekani. And upande wa pili pia akawa anaendelea na bishe zake za kufanya usafi ili kujikimu lakini pia kupata fedha kwa ajili ya kupambania afya ya mwanae. Sasa bana, siku moja bibi huyu akiwa katika shughuli zake kuna tatizo kubwa linatokea. Anashuhudia mauaji kikatili ya mtu mmoja dhidi ya kikundi fulani cha watu wabaya. And too bad, bibi huyu akiwa amejificha kuinusuru roho yake, watu wale wakagundua kuwa huyu bibi amewaona akifanya mauaji yale. So wao hawakuwa na option nyingine zaidi ya kutaka pia kumuua huyu bibi ili kuficha unyama ule na unyama huu pia wa huyu bibi ambaye ameushuhudia pia. Na kwa kuipambania roho yake, huyu bibi akaomba akilia chozi lake kwani yeye ana familia, mtoto wake, afya anaipambania roho yake. Hivyo asimdhuru hainia na chochote, yuko tayari kuwafanyia ili okoke na umsala ambao ungefifisha ndoto yake ya kumsaidia mwanaye akiwa katika ardhi hiyo ugenini nchini Marekani. So ndo hivyo bibi huyu akawaahidi watu hawa kuwa yeye ana uwezo kufanya namna ya kupoteza ushahidi wa haya mauaji ambayo umetokea hapa. Na kwa kuwa yeye alikuwa ni clean na mzuri, akawaahidi kuwa yuko na dawa ambazo zinaweza kusafisha na eneo hili sigundulike kuwa kuna mauaji yalifanyika jioni hii. So ndo hivyo ili kuokoa roho yake na kuinusuru hatima ya mwanaye ambaye yuko maututi kitandani, ikabidi bibi huyu akubaliane nao watu hawa kuwasafishe na kuondoa ushahidi wa mauaji yale. Sasa akidhani kuwa picha itaishia pale bwana, kumbe ndo kwanza hawa mabwana wakamfanya huyu bibie kuwa mbuzi wa shughuli, giligili, biheri, masauda, nuri, binzimba. Sasa wakawa kila wakifanya mauaji yao wakawa wanamtumia huyu bibie kuja kusafisha, so akajikuta anaingia kwenye madhira makubwa ya maisha ambayo hakuyategemea, lakini hakuwa na cha kufanya kwani kama angewabishia hawa mabwana ingekuwa dharma kwake na mtoto wake pia. Da! Kibaya zaidi sasa, polisi Las Vegas wakashtukia mchezo na wakagundua kuwa huyu bibie anashirikiana na watu hawa wabaya ambao polisi mara zote wamekuwa wanawatafuta na kuwasaka kutokana na watu wale kujihusisha na biashara haramu. So polisi wakamdaka huyu bibie na wakamtaka shirikiane nao polisi kuwapa taarifa kuhusu watu wale, maana waligundua hata huyu bibie pia anaishi kimagendo kwa kukosa vibali vya kuwa hapa nchini Marekani. So wakatumia udhaifu kumtaka huyu bibie afanye juu chini ili awasaidie polisi wawatie hatiani watu wale wasikimbie na kisha yeye wamfikirie namna kumsaidia ili wasimharibie kuishi bila vibali, aendelee asisumbuliwe na yeyote hapa nchini Marekani. Lakini kumbuka pia na watu wale wabaya walimwahidi pia huyu bibie kama angeendelea kuwasaidia kwenye michongo yao, mtoto wake angesaidiwa na wao ili apate matibabu ambayo ilikuwa na gharama za juu kwa bili yao, na ni kitu ambacho alitoka kwao huyu bibie kuja hapa Marekani kukifanya. Sasa maswali yakawa kwa bibie, nani awasaidie hapa? Awasaidie watu hao wabaya mwanaye apone lakini afie gerezani kwa sira za polisi, au awasaidie polisi apate vibali lakini asakwe, afatwe, adakwe, ashikwe, akamatwe, akatwe roho na hao watu wabaya? What a controversy.
By the way, ukiacha vitu vyote kwenye mzigo, kuna vitu ambavyo mwandishi na mwandaji wa mzigo Bibi Miranda aliplan tuvione na tuvitazame ikiwezekana pia tuvichukue kama elimu. Umeelewa? Ni kwa maana viliandaliwa kama somo fulani kupitia mzigo. So hivi ni vitu kadhaa ambavyo nimeviona umundana, nikaona kabisa ulikuja kama ujumbe tuweze kujifunza kupitia mzigo. Cha kwanza kabisa, hata ikitokea umezungukwa na majambazi 1000, usiache kulia na kuomba kwa ajili ya msaada. Maana wanasema hata kukiwa na majambazi vipi, haukosekaniki mtu mmoja kati yao ambaye anakuwa na roho ya Kiibrahim. Bibie Ton de la Rosa alikuwa ameshakufa kabisa, yani baada tu kuwa amekamatwa alipokuwa ameshuhudia mauaji na watu wale wabaya, akawa anataka kumuua ili kuficha ushahidi, lakini bibie huyo aliendelea kulia na kuomba msaada. And finally, moja watu wale wabaya, mwamba Alman Morales, akaingiwa na imani akamsaidia bibie na kumtoa kwenye msala huu, na sio msala huu tu, misala mingine mingi tu. Umeelewa zile? So kati ya watu wale wabaya bado alipatikana mtu mmoja ambaye hakuwa mbaya 100%, licha kwamba ni mbaya, ila bado alikuwa na vitu ambavyo havikuwa na ubaya kiasi cha ubaya huo, akamsaidia bibie. So usiache kuomba hata ukikutana na watu wabaya, ujue. Kingine pia, usiahidi ahadi ambazo wewe pia umeahidiwa, lakini pia usiweke mategemeo kwa mtu yoyote, hata awe mzazi wako. Kwenye mzigo tulimuona huyu Alman Morris, of course alikuwa anafanya kazi kwenye genge hili la mzee baba ambaye anaitwa Hayek, na yeye alikuwa anajituma sana huyu mwamba, akiamini kabisa ahadi za kurithi baadhi ya mali za huyu mzee zitakuja kutimia siku moja, sababu alikuwa ameahidiwa kwamba kuna baadhi ya vitu watarithishwa na huyu mzee, kwa sababu amemtumikia muda mrefu, lakini pia ni kama godfather wake, kwa sababu alimlea pia toka kiwa mdogo. Lakini uwezi amini, out of nowhere, ahadi zote ambazo aliahidiwa Alman Morales kupewa kurithi na vitu kama hivyo, huyu mzee aliwapatia watu wengine kabisa, na akumpatia huyu jamaa, licha kwamba huyu jamaa alimtumikia mzee kwa moyo wote, alikubali kufanya kazi chafu na kuwa mtu mbaya, kiamini siku moja vitakuja, vitaishi, ataishi vizuri na familia yake. Halikuja kutokea, ahadi zile ambazo aliahidiwa alipewa mtu mwingine. So usijiweke kama tegemeo kwa binadamu kama wewe, kwa sababu watu pia hubadilika. Lakini kingine pia ambacho kwenye hii filamu kimetolewa kama somo ukitazama vizuri, ni kwamba usijaribu kukata wala kutupa mkono ambao uliwahi kusaidia kipindi fulani. Yani endelea kuheshimu, kwa sababu ulikusaidia licha kwamba uko mahali kwingine, lakini ulikusaidia. Tulimuona bibie Tonde Rosa alisaidiwa sana na huyu mamba Alman, na vitu vyake pia vikaanza kwenda na vitu kama vile, lakini licha kwamba huyu bibie baadaye alikuja kuahidiwa na polisi kwamba akiwatumikia wakamkamata Alman na genge lake, atapewa vitu vingi sana. Lakini huyu bibie, kwa sababu alishawahi kusaidiwa na Alman kuhusu mwanae yeye mwenyewe na familia yake, bado aliendelea kukeep ile loyalty kwa jamaa, na bado akawa anaendelea kumpatia siri ambazo anazichukua kwa polisi, mahali kwingine, bado anaendelea kumtumikia kwa sababu ni mkono ambao uliwahi kumsaidia siku moja. So licha kwamba angeweza kupata zile ahadi za polisi akafanya vitu vingi, lakini bado aliendelea kuheshimu mkono wa Alman Morales kwa sababu uliwahi kumsaidia kipindi fulani. So usidharau wala kutuba mkono huo ambao uliwahi kusaidia. Viko vingi. Kingine pia, usicheze na mwanamke ambaye anapambana kwa ajili ya mtoto wake. Hii Ton de Rosa ametuonesha fighting spirit kwa ajili ya mwanae ni kubwa sana kwenye mzigo. Fight sana dhidi ya polisi, alifight sana dhidi ya watu wabaya, alifight sana dhidi ya kazi yake mwenyewe, ili mradi tu mwanae aweze kuwa kwenye sehemu nzuri. Kama kuna kingine pia umekichukua kama elimu kwenye mzigo, niangushie kwenye comment hapo ni kipi. Lakini all in all, ni kwamba hii filamu ilijaribu pia kuangazia maisha ya wahamiaji haramu ambao wanapata tabu huko haibuni na vitu kama hivyo, kimo pia Tony, wifi yake Fiona na wengine ambao walizamia nchini Marekani kutoka maeneo mbalimbali. The hustling ya maisha yao ni kitu ambacho kiukweli ukitazama hii filamu unaona kabisa haikuwa poa. Lakini kingine pia kuhusu hii filamu ni kwamba hii ilikuwa inspired na mwenyewe mwandishi wa hii filamu Bibi Miranda, kwa sababu naye pia wakati anaingia Marekani kipindi hiko, they say pia alipitia maisha kama haya. So walijaribu kuportray kile kitu ambacho yeye pia kiliwahi kumkuta, na pia kinakuta mamilioni ya watu mbalimbali ambao wanajaribu kwenda kuhamia katika njia ambazo si sawa katika nchi mbalimbali huko ugaibuni. Kwenye comment hapo niambie kama na wewe pia umejifunza kitu fulani, lakini pia kama ushaucheki mzigo, kama bado pita tafadhali kwenye store zetu zote za Fahamu Movies uweze kutazama mzigo na uniambie ni big yes au big no. Mimi naitwa Rahul, Instagram ni @rahul_ Instagram ya Fahamu ni Fahamu Movies au Fahamu Media. Big shout sana kwa yeye ambaye tayari umesha subscribe. Tuko vizuri kabisa YouTube. Oh yeah.